Can you imagine 10 years you are with this guy? Nova yunga toina chwa nyumidu wanga kono nde no bude. Ngobude utade wali akadize bitundu vya chama. Nenga toina chwa walio nyumidu wangu. Why? Why are you doing it? First time, second time, why are you going there? Ato womanyi. Depreciation. Wasoma economics? Depreciation. Anti kati the ekizibwe chidi yao, Makula. You didn't enjoy. You did. Abantu abamu sex atesibche batu wala wala mwenyo. Sichi angu kuchera bida. Ainzo okuba atunuri dobu gagabu wa mwami na agumira msex atawuma. Sichi angu kuchera bida. Abana na natunuri da abana beba zade ebirozo nebiva kusex atanyuma. Okay? Katichi sinziro mtu wa yagalachi echimujuza.